69:1. 69:1. Soma 69:1 Qur'ani. Ati Muhammad alipewa utume na ibilisi ndio maana simwamini. Inna lillahi inasema Waislamu inna lillahi huu msiba. Haya twende kazi eh 69:1 anasema. Eh alafu huyu unaona huyu? Huyu unampatia haya anaipinga sasa hivi. Muhammad ataniambia kama anamfuata Muhammad ama anamkataa. Soma hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Soma. Anasema. Tukio. Tukio ndio la haki ndio nini hilo ndio tukio ndio inaendelea kusema na nini kitakujulisha majua nini nini hilo tukio hapo hiyo mic ile microphone inatumia huko ndio maana nakatakata inatumia hiyo receiver hapo unajua kila kitu ni mtandao fanyeni nafasi kidogo angalau iingie pale kwenye microphone na mwalimu nani nini kitakujulisha hilo tukio unasoma ngapi hilo moja ikra bismika alladhi khalaq hiyo ni 96 wewe umesema hiyo ni 96 hiyo ni 96-1 hiyo 96-1 sura talala ikra bismi rabbika alladhi khalaq haya ndio hiyo nasema na soma kwa jina la mola wako aliyeumba mpatie anaambiwa soma nani huyo Muhammad anaambiwa soma kwa jina la nani la Mwenyezi Mungu sio ibilisi sio ibilisi anaambiwa hivyo asome kwa jina la nani Hebu piga maelezo hapo aelewe. Kuna maelezo? Mpatie. Inasema. Tumetangulia kusema katika sura ya Dhuha. Maelezo ya aya ya 8. Ndio. Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kupewa utume. Alikuwa na huzuni. Ndio. Na wasiwasi mwingi. Ndio. Kwa kuona jamaa zake wanafanya nini katika upotevu. Ndio. Naye hakujua namna ya kuongoa. Ndio. Mwisho akahamia majabalini. Sawa. Karibu ya Makka. Sawa. Akawa na budu na kufikiri. Ndio. Na kumuomba Mwenyezi Mungu. Sawa. Amuonyeshe njia ya uongofu. Hebu mpatie. Alikuwa anamuomba nani kule katika Gharu Hira? Kaka. Wewe ndio unapiga story, umeingia story tena. Ah, nakusikiza. Umesikia hapo alikuwa anamuomba nani? Alikuwa kwenye Tabarila. Jabul Hira. Sasa tunasumunusa kabla Qur'ani kuandikwa. Sawa, kwani hii si kabla ndugu yangu ilikuwa? Hii ni kabla kusoma. Kabla Qur'ani jaandikwa. Ni sawa. Hebu mpatie. Kabla Waarabu wanne wajaandika. Jamani namwambiaje? Ulikuwa wewe uko sokoni hapo. Amna, ngoja. Tunasumunuzia utume wake Muhammad. Lakini kabla Qur'ani haijaandikwa. Ndio. Kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad ndio kimeandikwa. Sasa hapo ndipo anaposema na ofia nafsi yangu kuminywa na mashetani katika kambi ya Tabarila. Bwana sasa umezungumza mambo yako. Hebu rudi hapo. Hii haijaelewa ipatie baadhi. Sawa, mpatie. Angalia hii. Hii si aya ndugu yangu. Hii si aya. Ni maelezo kabla hajaletewa utume. Hii ni maelezo kabla ya utume. Inaelezaje? Soma. Inabidi tuanze tena jamani. Unaona sasa uko sokoni hiyo tabu. Mimi nazungumza naye. Yeye naye anapiga story sasa. Ataelewa nini sasa? Wacha huyu wacha atakupoteza huyu. Huyu ndiye alimshinda huyu bwana alimshinda Yesu Mungu. Nilimshinda baba yake Yesu Mungu anasema. Itabidi tuanze mwalimu. Anza. Inasema. Tumetangulia ati Yesu Mungu subutu. Subutu. Subutu Yesu Mungu anasema. Tumetangulia kusema. Ndio. Katika sura ya Dhuha. Sikiza hapo ndugu yangu Maelezo ya aya ya 8. Sawa. Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kabla ya kupewa utume. Mpatie. Umesikia hapo? Kabla ya kupewa utume. Kabla ya utume hata Qur'ani bado utume bado. Endelea. Alikuwa na huzuni nyingi. Na wasiwasi mwingi. Sawa. Kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu. Unaona? Amewaona watu wake wamepotea. Endelea. Naye hajui namna ya kuongoa. Mwisho akahamia majabalini. Karibu na Makka, karibu ya Makka. Akawa na budu na huko akawa na budu na kufikiri. Ndio. Na kumuomba Mwenyezi Mungu. Hebu mpatie. Kumbe alikuwa anamuomba nani? Mimi swali langu
ni kwamba siamini mtume kwa sababu hakuna katika mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu walirogwa wakawa wagonjwa. Kaka ulizungumza maneno sahihi, ulisema amepewa utume na nani? Ndio, na mashetani kulingana na kitabu cha subiri hiyo mnaandika nyinyi kwa sababu gani? Hatujaandika sisi. Subiri sasa, subiri, maana yake nakwambia mnaandika nyinyi. Hapa inaelezwa mtume, subiri kwanza. Utaleta kesho, nasema hivi. Kwa hapa hapa sasa tunaweza kukisoma. Nyinyi mashehe mmefunga biashara hapa, mmefunga biashara. Hapa mhadhara tunamaliza, msifunge biashara mtu. Angalia kaka. Mimi kwa nasema hivi. Ndio. Wakati hapa inazungumzwa mtume hajapewa utume, sawa? Sawa. Safi. Na wakati ambaye hajapewa utume lakini yuko katika pango anamwabudu nani? Sasa kitabu kisema alikuwa anamwabudu nani? Ah, sasa hii ni mchezo. Sasa gani sikuanze sembe. Waislamu inna lillahi. Yaani Waislamu hamjaelewa nyewe. Mwalimu, ustadi anasema hiyo mada tujikesho mapema tuendelee nayo. Sasa fanya hivi, kesho tunamjadili Muhammad hapa. Naam. Sawa. Naam. Kesho maana kesho utaona miujiza Muhammad utaiona kuanzia umeumbwa. Kesho subiri. Miujiza yote. Subiri sawa. Miujiza. Kesho. Kesho nataka tuje tujue utamfuata Muhammad ama utampinga Muhammad kesho. Itaeleweka hapa uwanjani. Sawa. Inshallah naombeni Waislamu, muda nao umeisha ndio. Kesho tutawaambieni hela zenu zimefika ngapi. Inshallah za kwenda nazo safari kwenda kumtangaza la ilaha illa Allah.